Yeah, yeah. Hallelujah. Amen. Abasenga hallelujah. Amen. Wanayeomba hallelujah. Abasenga hallelujah. Ambaye anampenda Yesu mkono juu namna hii. Ukunda Yesu amaboko hejuru. Tumewaiteni, tunabamagai hano. Tumewaiteni nyimbo za injili. Baba zaniye indirimbo zo kuhimba Imana. Tumewaiteni waimbaji kutoka sehemu mbalimbali. Baba zaniye baririmbi bavuye mu mihingi itandukanye. Mgeni rasmi ni mwimbaji wa nyimbo za injili kutoka nchini Marekani. Umuririmbi uite kuno musi dufise numuririmbi aba mu gihugu cha Amerika. Huyo anayeonekana hapo katikati. Huyo muona ngahanye hagati. Makofi kwa Yesu. Amagashiku mana kwa Yesu. Ayo ni makecha. Makofi kwa Yesu. Asante ni sana. Muda wetu unatubana, tutakwenda haraka haraka. Umwanya ni mtu reka tugerageje kwihuta. Hakuja mwenyewe, tumewaleteni na waimbaji wengine. Nari hano wengine ya jenye na bandi. Mabanda tunawapenda sana. Mabanda tunawakunda chane. Chemu tuenga. Kawaida tukienda sehemu zingine huwa tunatoza watu pesa. Iyo tukia handi tutoza wana mafaranga. Uyu muimbaji wa kutoka Marekani. Uyu muriri viaja kuya mbiku cha Amerika. Tukimfikisha sehemu analipwa milioni 20 za Burundi. Akia handu kuririmba. Arihwa imilioni mirongi vili ya mafaranga ya Marundi. Lakini kwa watu wa mabanda tutapiga bure. Ariko kubanya mabanda kuko muri besa aririmba kubuntu. Makofi kwa Yesu. Amashika Yesu. Mabanda we. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kwa serikali ya Burundi. Tunashimie leta ya Burundi na viongozi tofauti na barongozi batandukanye. Mungu awabariki sana. Imani baheza gire. Nafikiri mumeshaomba. Bado. Haya tunaomba, omba Mungu tuanze tamasha letu.